Ladies and gentlemen, it's time for ball or blower. This. Kuna msemo wa Waswahili wanasema chema cha juza. Kibaya chafanya nini? Chajitembeza. You know what that means? Inamaanisha kitu kizuri haufai hata kuongelea sana. Na leo nataka uangalie hapo ndani. Tupa macho hapo. Umeona? Umeona nini? Pesa. Pesa. Sema hata hakuna haja kusema mingi. Kibaya kinajitembeza. Justin. Kuna wimbo nikisikia na kukumbuka sana. Wimbo gani? He's a liar. Every time I hear that song, I think of you. And how many lies you give to some... Nisikilize, Chris. Leo hii, mimi nimekuwekea pesa hapa. Tafadhali. Nimeweka hapa pesa za maana, ndio ukizichukua. Usiingie pale ndani, ukapigwa na upepo. Justin hana mengi ya kusema maana, hakuna mengi ya kusema pale ndani. Pale hamna lolote maana kungekuwa na senti, hakungekuwa na mashimo ya upepo pale. Zingie kwa mkononi mwako. Ndio kwa maana tumekuwekea pesa hapa mkononi ili wewe uzichukue, ubadilishe maisha yako. Si umesema unataka biashara? Hapa kuna pesa za biashara. Chochote unachotaka kufanya tumekuwekea hapa leo hii ili uweze kubadilisha maisha yako. Tafadhali nakusihi. Nisikilize leo hii. Usimsikilize Justin, nisikilize mimi uende na pakua mystery. Acha tuulize watu wakusaidie, si ndio? Watu wangu polo blow. Bolo blower! Nasikia Grace. Opinion is divided. Kuna watu wanakuambia kwa ball, kuna wengine wanakuambia blower. Hakuna anayesema. Hata watu wanataka kuwa hapa. Hali umesimama. Wewe utachagua ipi? Blower ama ball? Ball. Amesema nini? Amesema anataka kuchagua kwa kuwa Mr. Ball. Nafsi ya kuingia kule kwa money blow angeokota pesa kiasi gani. Kwa hivyo Grace, bado utaingia huko kwenye money blow. Utapewa sekunde 20 kuchukua zile pesa zote utaweza kuchukua. Kumbuka uwezi ziokota kutoka sakafu, uwezi gusa glasi, uwezi gusa ceiling. Ukifanya hizi vitu zote, mchezo unakatizwa hiyo mystery ball, unaisemea bye bye. Utangoja kwanza pesa zikianza kuruka, unatutizama, ukiona tumekufanyia hivi signal, unaanza kuzichukua. Sawa sawa? Uko tayari? Mko tayari watu wangu? Yeah. Haya tumuingize kwenye money blow, makofi kwake. Akisaidiwa pale na bwana Murunga. Dada Grace ndio huyu anawakilisha kaunti ya Machakos, amesema hataki uongo. Amekujia pesa. Unajua Fatma kitu kibaya umefanya ni kuniharibia CV kwa sababu sasa Kenya nzima wananitizama wanasema ati mimi ni kuchocha tu. Kuchocha ndio mambo yako Justin. Wakati umefika tujue dada Grace leo hii ataweza kuponyoka na senti ngapi. Asante sana bwana Murunga. Haya Murunga tuanzishie mashine. Haya dada Grace ndio huyo anakafuka kweli kweli. 3, 2, 1, twende kazi. Haya twende kazi dada Grace, tujue senti ni ngapi. Sekunde zinaendelea kwenda, tujue leo hii atapakua senti ngapi. Here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time up. Time up dada Grace. Time is up. Mejaribu, mejaribu. Kini naona alikuwa amepanic kidogo labda. Ni upepo tu, ulikuwa hujamwambia kuna upepo pale ndani. Haya basi. Umechocha sana Fatma, umechocha sana. Dada Grace ndio huyo. Ametoka mwenye mdogo mdogo, njoo uje usimame hapa. Tumpigie makofi dada Grace hapa. Uje usimame hapa. Grace, kuna yule anayekutazama hivi sasa anataka kujua pale ndani ya money blow kuko vipi? Hebu tuambie your honest opinion. Hapo ni ngumu. Ni ngumu. Kitu gani kinafanya kazi iwe ngumu? Hiyo upepo. Na huyo hakukwambia Justin. Hakukwambia kuna upepo unakwenda alafu pesa zinakuzunguka, si ndio? Hebu nikuulize leo hii ulikuwa ushatuambia unataka kufanya biashara. Ile biashara unayotaka kufanya ni ya aina gani hasa? Ya kuuza nguo. Nguo. Za wanawake, za wanaume. Mix. Mix, Za watoto chakara. Pia za watoto. Haya basi, haya. Leo hii tunakutakia kila laheri, tujue senti ni ngapi, tusogee pale. Naona Justin umemaliza, sio? Nimemaliza dada Grace. Sasa umeamua utaki kunisikiza mambo yangu, kasikiza mambo ya Fatma. Wacha tuhesabu zile umesema bye bye, si ndio? Utanisaidia kuhesabia? Yes. 1, 2, 3, 4, 5,500. 5,500. Lakini hizo amezikataa. Amesema anataka mystery. Haina wasiwasi, wacha tuone. Mko tayari tujue senti ni ngapi, si ndio? Yes. Haya basi tufungue pakuwa mystery ball, tujue leo hii
Dada Grace ameweza kupakua senti ngapi? Haya tutaanza kuzihesabu. Tuhesabu kwa pamoja sio? Haya basi, here we go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 what? 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29